Watu yangu, namna gani hapo? Mimi iko hapa ofisi, mi imesimama hapa. Mama Selina na Selina hawa naingia huko, naingia msalani kidogo. Sasa mi ilikuwa na mawazo, mi nilipata video kidogo mtu natumia mimi jameni, hii video nagusa mimi roho sana Kwa hivyo mimi nilitaka tuongelesha madada zangu ile iko Uarabuni jameni. Hii Waarabu natumia nyinyi mbaya namna gani jameni? Iko mtu natumia mimi video hapa Waarabu na jameni. Yaani wewe naenda huko kuwaso alafu you are natumia nyinyi kabisa jameni namna hiyo. Na nyinyi ndio watu na support mimi kwa hii YouTube jameni. Mimi naangalia hiyo video, mimi nafikiria mimi sijui itasaidia. Mimi ningekuwa King Muswati ningesaidia nyinyi yote kweli, lakini sasa sijui mimi na namna. Lakini kwa dada yangu yoyote, kama wewe uko Saudi Arabia, Qatar, Arab Emirates, Dubai, na jameni hii Waarabu natumia wewe mbaya jameni, nyumbani wewe kufukuzwa jameni. Abana. Wewe natoka huko kabisa, mwili mepiga mileage jameni. Wewe nakuwa kama gari ya Japan jameni. Hii ni maneno gani? Kama maisha nakuwa ngumu jameni, nyinyi kufukuzwa nyumbani. Lakini mimi nasema huko mimi hapana jua, mimi naongelea kwa sababu mimi nimepata hii video mtu nilitumia mimi. Mimi nashangaa. Alafu iko sokwe huko Mkenya huko meenda kuuza wasichana yetu huko. Mtu kama huyu hata sijui wewe taombea maombi gani. Mungu jameni, angalia hiyo mtu. Sijui utapiga radi ama ni nini jameni, ndio yeye ijue yeye anafanya mbaya. But anyway, mimi nilikuja hapa kwa sababu mtu natumia mi video, actually ilikuwa audio yena watoto jameni. Hii Waarabu nafanya nyinyi mbaya. Lakini anyway, mimi nilitaka tu kuja hapa kuongelesha nyinyi. Kama maisha nakuwa ngumu huko na we naona ishiki, kama we mesave pesa kidogo, anyway yende iuse sweet kuliko ile watu natumia we vibaya namna hiyo jameni. Hiyo kitu na sirisha mimi sana. Anyway, asante kwa nyinyi madada, nyinyi na watch mimi. Lakini jameni, watu situmie nyinyi namna hiyo. Wewe kasana, kama wewe iko na pesa kidogo umesave, enda ansisha kitu nyumbani, na wewe nakuwa hard working kama vile wewe nafanyia hii Waarabu kazi. Ama kama wewe iko na uwezo, ansisha YouTube hii. Hata kama wewe ni wasimu, kama wasimu moja kama mimi, iko wasimu mwingine ta subscribe na iko wasimu mwingine ta watch wewe. Si mimi ni wasimu moja hapa, lakini iko mawasi mwingine nyinyi nafuata mimi. Kwa hivyo at least fanya kitu ile wewe tafurahia at the end of the time. Hapana wewe wanatumia wewe mpaka wewe nakuwa mkangafu jameni. Waluya iko wapi? Ninajua mkangafu ni nini. Mimi naona hiyo video, mimi nasikia uchungu sana. Anyway, hiyo ndio ilikuwa point yangu. Mimi nakuja tu hapa mimi nilikuwa nimesimama hapa, mimi nasema acha mimi naongelesha dada zangu ile na support mimi kwa subscribers huko Uarabuni. Otherwise mimi ina maneno mingi. Mitapiga mufingine iko hapa, mita upload baadaye. Aya, cheers my guys. Asante. Watu yangu. Salimia Selina huko nyuma. Wewe Selina wewe. Sasa mimi sahau kusema kitu, na hata kwa hiyo audio mimi nasikia hii Waarabu yenyewe nanuka kama mbusi. Hata sijui nyinyi kabisa. Nanuka mpofu jameni. Watoto yetu, Mungu iwasaidie. Acha mimi naombea nyinyi kwa life. Mungu saidie nyinyi, nyinyi ipate hustle, nyinyi ende nyumbani, nyinyi ende iunde pesa nyumbani, na Mungu isaidie nyinyi. Na kama wewe iko na employers wazuri huko, Mungu isaidie wewe. Wewe ikasane, wewe save pesa, wewe ikwe CEO siku moja. Otherwise,
Hai, hii video, hii audio nagusa mi leo. Na wewe, Mkenya wewe, mwenye wewe nausa watoto huko, Mungu tapiga we radi ile we jaiona. Tapiga we radi ile nyekundu kwanza. Anyway, mina check out, we naona Selina nafanya ukatunu huko. Hai, wacha mina rudi office, mina piga kasi. We naona mimi iko na seatbelt ya ndege hapa. Yes, isi napiga kasi, nafikisha hii machupa, pali naenda. Aya, cheers mase, subscribe, konga kengele, weka thumbs up, fitu nimekulipia kama kawaida in advance. Hiyo fitu yote nimelipa, hauna shida hapo. Aya, asante, bye.